hawa watu tumewashinda na akili, tumewashinda na mpango, tumewashinda na sera. Sasa imebaki, wamebakia pale, ati kazi yao ni kutuita majina, ati kazi yao ni kutengenezea mapropaganda, ati wamesema, ati wana, kwa sababu tumewashinda, wanajaribu kusema ah, hawa watu watashinda, lakini tutaiba kura zao. Mimi nataka niwaambie, si tulishindana na wao hapa Mzambweni? Si walikuwa na system na deep state? Tuliwashinda, hatukuwashinda? Walifanya chochote? Si tulishindana na hawa Juja? Si tuliwashinda? Walifanya chochote? Si tulishindana na wao Kiamba? Wale kwa nyumbani kwa Uhuru Kenyatta? Walifanya chochote? Tutawashinda tarehe 9 mwezi wa 8 na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Hakuna kitu watafanya. Itabaki tu tutawaeka kwa wheelbarrow tuwapeleke nyumbani.